Mbona kimeumana? Bado kutafunana tu. Sasa kwenye hilo unamaanisha nini? Nani alipiga picha? Ofi yangu nakuwa na wasiwasi. Nahisi kama wale wote hawajachizika bali wanafanya makusudi tu. Hawajachizika? Kwa nini wajifanyishe? Mesha nifikisha mwisho. Niambieni kitu gani nifanye ili nirudi kwenye hali yangu ya kawaida. Wewe ndio uliyevujisha zile picha. Are you insane? Kabisa na ujanja uliokuwa nao. Kama unaamini hizi stories zinazoendelea kwenye mitandao. Sasa unabisha nini? Naenda kuonana na Dave, amenipigia simu mara moja. Saizi usiku. Kama umefanya kitu, nasoma kwa kupitia sura yako. Mimi sio msaliti. Dave. Wacha wana. Roy. Oh.